Halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA sasa inajitenga na sakata ya sukari iliyoharamishwa ikijiondolea lawama ya makosa yoyote. Na KRA sasa ikisema haikuwa na jukumu lolote lililosababisha kuachiliwa kwa sukari hiyo kuuzwa sokoni. Na kwenye ripoti ya bunge la kitaifa ni kwamba inayochunguza sakata ya sukari hiyo, KRA imesema kwamba jukumu lake lilikuwa tu kuhusiana na ushuru. Brenda Wanga anaarifu zaidi. Miezi baada ya tandabelua kuhusu kuachiliwa kwa sukari iliyokuwa na matatizo kwa soko la humu nchini, mashirika yaliyohusika kushughulikia sukari hiyo kutoka bandari ya Mombasa hadi kwenye maeneo ya kuhifadhia bidhaa hiyo wameendelea kurushiana lawama. Kenya Bureau of Standards was part of the multi-agency team. Fully executed its mandate. Mwezi mmoja baada ya halmashauri ya ukadiriaji ubora wa bidhaa KEBS kulirushia lawama shirika la mazingira la NEMA na lile la kutoza ushuru KRA kuhusu sukari hiyo, sasa halmashauri ya utozaji ushuru ya KRA imejitokeza kujiondolea lawama kutokana na kuachiliwa kwa sukari hiyo. Kwenye taarifa kwa kamati ya bunge kuhusu biashara inayochunguza sakata hiyo, KRA imesema kuwa kinyume na madai ya KEBS, jukumu lake lilikuwa la kutathmini kiwango cha ushuru kilichohitajika, kukusanya ushuru huo na kufuatilia sukari hiyo inavyosafirishwa kutoka Mombasa hadi mjini Thika kwa njia ya kielektroniki. Ripoti hii ikiongeza kuwa KRA ilipokea shilingi milioni 4.3 kama ushuru wa sukari hii kutoka kwa kampuni ya Vine Park iliyoshinda zabuni. KRA pia ikiorodhesha msururu wa matukio yanayoonyesha jukumu lake kwa sukari hiyo tangu mwaka 2018, wakati magunia 20,000 ya sukari ya kilo 50 yalivyoingizwa nchini kutoka taifa la Zimbabwe kupitia kampuni za Merako na Siroko Investment. Kwa mujibu wa rekodi za KRA, tarehe 17 Julai mwaka huo 2018, KEBS ilidinda kuidhinisha shehena hiyo kwa kutoafikia viwango vya bidhaa, na hivyo basi KRA haingeweza kukusanya ushuru. Miaka miwili baadaye, mwezi Juni mwaka 2020, hatma ya sukari hii ilipigwa kikomo wakati Wizara ya Afya na hata KEBS kuagiza kuharibiwa kwake. Muda baadaye, NEMA iliagiza namna sukari hiyo ingeharibiwa. KRA sasa ikidai kuwa ripoti yake kwa KEBS baadaye iliagiza sukari hiyo kugeuzwa kutengeneza kemikali ya ethanol kwa utumizi wa viwanda kwenye agizo lililoripotiwa kutoka kwa mwanasheria mkuu. Baadaye kampuni ya Vine Park ilipewa zabuni ya kufanya kazi mwezi Februari mwaka huu, wakati sukari hiyo ilihamishwa kutoka Mombasa hadi Thika kabla kubainika kuwa ilikuwa imeachiliwa kuuzwa kwenye masoko ya humu nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.